Asa kwa nini ni kublock? Utaonaje? Ninavyo vimba utaonaje? Yani kwa nini ni kublock? Utaonaje? So, we are ready to kick off the show. So, koko tuned up home. Ukauna watch manze. Watch a like up or down. Watch a comment. Pia subscribe. Na itakuwa ni ya baraka. Sindio? Mama, so which show is this one? Kakasha. Awesome, awesome. So, today guys, tuenda kuongelea about some few topics. Tusaidiane, sindio? Na itakuwa ni ya baraka. So, tutaanza topic yetu, topics for today. Na topic zetu tutakuwa ni mbili. So, tutakuwa na the first topic about peer pressure. And then, tutaenda kwa hiyo topic ingine. Yenye itakuwa ni relationship. Let's interact. Saidiane ni itakuwa ni poa sana, sindio? So nataka tu kick off na peer pressure, tuanze na peer pressure, sindio? Yes. Tunaelewa si wote peer pressure nini, sindio? Peer pressure. Kuna peer alafu kuna pressure. Pressure ni ile force. So pressure ni force. Pressure ni ile force. Na peer nini? Peer. Peer ni stage. It's a stage, eh? Yeah. Ni stage. Sasa ndio nilikuwa. Nikifanya sana nilifanya. Ni kama take something is going to be different stage. Stage na kitu. Kitu tunataka. Yeah, of course. So at least you get an idea, sio? Ni hiyo stuff ya kwa kwa age bracket yenyewe na kupoa kufanya vitu vya mabosi wako anafanya, sio? Yeah. For example, ya peer pressure yenyewe ni most common kwa my youth kutoka 19 hadi 25. Ni kama drugs kuna drugs alafu nini kwenda dunda dunda bado ni peer pressure si ndio dunda dunda watch Netflix relation wao wamesema watch Netflix ndio pia ni cheza PS alafu pia fit life mtu anaenda place boss have the ultimate spa ndani ya sekta ya mambo hadi wote watana kutake photo zako na post social media watu waone sana sana madem sana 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 madem sana sana madem hiyo kitu than what we took now. Sindio? But you want to maintain your class. Tuseme mabesi zako wa ovyo zina ndege. Ama kazi yao tu ni kuotra vina ndege, huona travel yengi tu na robots. Sasa, but sasa you want to maintain that as in kio nataka wako ni still kwa ile class ya, hata kama ulikuwa now the same place
wame move na nataka kuonyesha pia kuna. Sindio? So in that case unaweza try at least kwa kiasi ndio ndio na list one pia unsee akotupa. Lakini unajua expect to accept yourself and your sister na faa. Huko sina mambo ya fake. Unaona vile unasema unasonga. Ile unasema nakali kama unachoe kusema mtu ako nayo but you expecting them to behave kama hawana. So it doesn't work like that. Kama uko nayo uko nayo but you can be a humble person. Unaona? Na unaweza kwa wewe pia ni mtu wa kudrive. So it depends on you but at least be yourself. Set you don't have but you are. Na kama uko nayo pia uko nayo. Unaona? Ina depend on how you handle yourself. Okay, acha kusikia mambo ya about this issue because maybe my ladies inaweza kuwa wako na said ya point na ga hivi so I guess kuna ziji hapa hivi wana na Dante niza yani uroda kupitiliza nimeumaliza mwendo